Asante mnaotufuatilia kwenye channel hii inayokufundisha mambo mbalimbali kuhusiana na mitandao na namna ambavyo unaweza basi ukahack, ukadivert, ukapata mawasiliano ya mtu mwingine bila kujua. Hii ni njia sahihi ambayo unajipatia zile info zote, mambo yote ambayo yanahusiana na kudivert. Leo tutajifunza basi kwa ufasaha na kodi mpya ambazo unaweza ukazitumia kupata mawasiliano ya mtu mwingine bila kujua. Hii ni rahisi. Watu wengi wanatumia kodi za forwarding kuhack, lakini unatakiwa kutumia kodi za kudivert ili kuweza kupata mawasiliano ya mtu mwingine bila kujua. Hii ni njia nzuri, lakini vile vile ni njia ambayo unaweza ukapata taarifa za mtu mwingine. Lakini kabla sasa sijaanza kukupa hizi kodi za kupata mawasiliano ya mtu mwingine bila kujua, kwanza kabisa ni kushukuru wewe ambaye tayari umefungua hii video kwa ajili ya kujifunza somo letu la leo. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nataka ni kuombe kabla sijaendelea na somo la leo, ni kushukuru wewe ambaye tayari umesubscribe na umekubali mafunzo ambayo tunayatoa kwenye channel hii. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali kabla tujaendelea, shuka chini ya video hii, utaona maandishi mekundu yameandikwa neno subscribe ni mekundu. Tafadhali nikusii na kukomba uyabonyeze. Utaona na alama ya kengele, utaibonyeza pia. Ukifanya hivi sasa, utakuwa umeruhusu zile info zote ambazo tunazirusha kwenye channel hii na kufundisha kwa ufasaha zaidi, kwamba uzipate kwa ufasaha zaidi. Sasa namna ambavyo unaweza ukadivert, vitu vitatu ambavyo nitakutajia, ni vema kabisa ungekuwa na peni na karatasi kwa ajili ya kuandika, kwa sababu leo nitakupatia kodi nyingi sana ambazo utakwenda kuzitumia katika matumizi ya simu yako. Yani utajua forwarding, utajua kudivert, utajua kujikeep busy wakati ambapo hautahitaji kutumia au mtu mwingine akupate unapokuwa na mawasiliano. Yani hivyo ni vitu ambavyo vinatumika katika kudivert au kuhaki. Kuna vitu vingi sana, lakini baadhi ya vitu ni vile ambavyo unaweza ukajikeep busy mwenyewe bila mtu mwingine kukutafuta. Yani upo busy na simu, lakini hautaji mtu mwingine akutafute, ila wewe sasa unahitaji umtafute mtu fulani au uweze ku keep naye busy, labda kuchat naye. Sasa hivyo ni vitu muhimu sasa ambavyo leo nitakupatia na kuweza kukupa somo hili. Lakini kabla siendelea zaidi, tafadhali kwa wewe ambaye bado hujalike, like hii video kuonesha kama somo la leo litakukaa sawa na utalielewa kwa ufasaha zaidi. Like hii video. Sasa vitu vitatu ambapo kuna divert, kuna forwarding na kuna kuhaki. Unajua kuhaki ni pale ambapo mtu ambapo anahitaji kuchukua namba yako nzima nzima. Yani kwa mfano una line yako au una namba yako, unahitaji kuhaki. Kuhaki basi pale tunasema mtu unachukua mawasiliano yake yote, basi unaweza yani unachukua line ya yule, una uwezo kabisa wa kuitumia line yake na yeye asitumie tena, hapo utakume haki. Lakini vitu muhimu ambavyo tutavizungumzia leo ni kudivert na forwarding. Hivi vitu viwili nataka mvitofautishe, kwa sababu vinawachanganya baadhi ya watu wengi kutofautisha jinsi ya kuhaki na kudivert. Kuna kodi aina mbili hapo. Watu wengi wanatumia kodi za kuforward ambazo kuhaki na kudivert na kuforward. Wanatumia hizi kodi na zinawachanganya watu wengi sana. Lakini kwa wewe ambaye labda ulitumia, uliangalia video nyingine, ulitumia kodi za kuforward, basi leo nitakupa elimu sasa ni jinsi gani sasa unaweza ukatoa hizo forwarding lakini ukazitumia zile divert, yani kupata mawasiliano ya mtu mwingine aingie kwako. Ni vitu viwili tofauti, na system zote hizo unaweza ukazitumia lakini kwa kodi tofauti tofauti. Nimekwambia kwamba unatakiwa kuwa na kalamu na karatasi kuweza kupata hizi kodi kwa ufasaha zaidi, ili kuweza kukufundisha sasa kwa kina na kwa uwaredi zaidi. Sasa
hizi kodi za kuforward. Nitaanza na kodi za kuforward ambazo yani kwa kutumia simu yako unaweza ukamforwardia mtu taarifa zako akazipata na akawa ana cheki taarifa zako. Yani wewe unahitaji sasa kupata, unaanza kuzipeleka, sio unazileta kwa kutumia simu yako hiyo hiyo. Sasa hizi kodi tafadhali usije ukazipiga, lakini ukihitaji kuzipiga basi piga kwa sababu maalum ambayo utaelewa wewe. Ila ni kodi za kufuadi ambazo watu wanazitumia ili kuweza kutoa taarifa zao kuzipeleka sehemu fulani. Lakini leo tutajifunza taarifa kutoka kwenye simu nyingine kuingia kwenye simu yako. Kuwa makini. Kuwa na kalamu na karatasi, andika hizi kodi. Kuna kodi ambayo inatumika mara kwa mara. Pengine na wewe umeitumia. Kodi ya nyota 21 nyota. Alafu unaweka namba. Hii ni kodi ya forward. Na kodi ambayo sasa hivi mitandao mingi inaitumia. Yani tofauti ya kodi hii ni sawasawa na vile unavyoingiza voucher, kwamba inakuwa inatumika kila mtandao. Hii kodi ni mbaya sana. Ukitumia hii kodi basi utaruhusu taarifa zako kwenda kwa mlengwa au kwenda kwa mtu mwingine. Endapo utaanza na nyota 21 nyota, utaweka namba yake leni, utamalizia na leni, basi utakuwa unaruhusu taarifa zako kuenda sehemu fulani ambapo umeweka hiyo namba. Ukiipiga hii kodi, kwanza kabisa itakuletea kimshale ambacho kitakwambia taarifa zako zinatoka. Watu wengi wanashindwa kuelewa. Ina maana kama ulikuwa na simu za maana za msingi ambazo zitakiwa zingie, baada ya kuingia kwenye simu yako basi hizo simu moja kwa moja zitatoka, zitaelekea sehemu nyingine. Hiyo itakuwa ni forwarding, sio divert. Ukifanya hivyo utakuwa umeruhusu sasa zile taarifa zako kwenda sehemu nyingine. Jinsi ya kujitoa kwenye kodi hiyo, endapo uliweka au ulikosea kupiga kodi ukajua ni kodi za kudivert, basi hiyo sio kodi, unatakiwa uitoe haraka sana. Jinsi ya kuitoa hiyo kodi, unabonyeza alama ya reli. Yani utabonyeza alama ya reli tu, zeni utafata na alama utabonyeza alama ya reli, utaandika 21, utabonyeza alama ya reli tena, utapiga okay. Ukipiga basi itakuambia enable cancel, yani utaziina hapo zote cancel ambazo umezidaive. Tutaona kibishara kile kitajitoa chenyewe tap automatically bila kuingia kwenye settings. Hii inaitwa shortcut forwarding. Ina maana hiyo inaitwa shortcut forwarding and cancel. Kwa hiyo ukifanya hivyo sasa utakuwa umezicancel zile forwarding zote na simu yako itakuwa kama kawaida. Lakini njia nyingine ambayo ukishindwa sana ni njia ya kwenda Vodashop au Tigo Shop au sehemu yoyote ambayo unaweza ukapata huduma za wateja wa mitandao, ukarudisha namba, yani ukafanya kuirecycle, yani ukairudisha, yani kama umepotea ukairudisha, unakuwa moja kwa moja umezicancel zile zote divert ambazo ulikuwa uelewi ni namna gani unaweza ukazicancel. Sasa kuna kodi nyingine ya kuforward. Hii nayo ni kodi mbaya sana, kuwa nayo makini sana. Hii kodi pengine nayo uliitumia, ni kodi ambayo ni nyota 62 nyota, unaweka namba. Hii nayo kuwa makini usitumie, ni kodi ya kuforward. Lakini sana inatumika kwenye mtandao wa Airtel pamoja na Halotel na TTCL. Hii kodi ni mbaya sana, lakini kuna kodi ya nyota 62 na nyota 61. Hizi kodi kuwa makini nazo ukizitumia kwenye simu yako, kwa mfano ukapiga nyota 62 nyota ukaweka namba, utaruhusu kimshale pia kutoka. Ukipiga tu utaona tena kimshale kimeandika, lakini hii sasa ina sehemu mbili, inaweza ikatoa taarifa vile vile, inaweza message pia ikazitoa. Kwa hiyo ukipiga tu vitu vyote viwili vinaweza vikatoka. Ila sasa unaweza ukatumia kwenye simu ya nyumbani, kwa mfano una simu mbili. Simu moja unahitaji ikae tu nyumbani, aidha utaichomeka chaji au itakaa tu kulingana na labda ubize mambo fulani, unahitaji kutumia simu moja au kwenda nayo sehemu fulani simu moja, basi unaweza ukatumia hizi kodi, na ile kodi ya 21 unaweza ukaitumia pia ukapiga nyota. Yani simu unaiacha nyumbani, lakini ikipigwa nyumbani itaingia kwenye line yako nyingine ambayo upo nayo mkononi. Yani hii simu
upo nayo mkononi, lakini kuna simu nyingine ipo nyumbani inapigwa nyumbani, taarifa zinakuja kwenye simu hii. Hizo ni kodi ambazo unaweza kuzitumia sasa kwa urahisi zaidi kwa ajili ya kupata mawasiliano ya kule kuingia kwenye simu yako hii. Ukifanya hivyo, ukipiga nyota 61 au 62 nyota kwenye mitandao mingine kama niliyokutajia, Halotel, Airtel, TTCL pamoja na Zantel, nyota 61 nyota namba ya simu ambayo itabaki nyumbani leli, ukipiga itakuwa hivyo. Lakini kodi nyingine utapiga nyota 62 nyota namba ya simu leli. Okay, hizi ni kodi zote za kuforward, sio ku divert. Naomba tuelewane hapo, hizi ni kodi za kuforward. Kodi za kudivert kupata meseji za mtu bado sijakupatia. Kuwa makini na sambamba, na zaidi nitataja namba yangu uweze basi kunipigia kama sehemu ambayo utahitaji kutumia hizi kodi kwa ufasaha ili uweze kunipata. Lakini sasa hivi nataja zile kodi ambazo zinawapa tabu au zinakuwa zikizungumziwa sana ni za kuforward lakini ni za kudivert. Leo mimi nitakuzungumzia, nitakuelezea kwa ufasaha zaidi ili unielewe. Na ndio maana nimekuambia tafadhali uwe na kalamu na karatasi kwa ajili ya kuandika hizi kodi, kwa sababu naweza nikataja lakini ukawa na hujanielewa vizuri. Basi nitakutajia namba yangu ili uweze sasa kunipigia moja kwa moja. Lakini ukishanipigia utaniambia kwamba ni kodi zipi ambazo unataka kuzitumia na njia ambayo unataka kuitumia. Utaniambia basi, mimi labda kama hujaelewa nitakunyosha zaidi au kukupa maelezo information zaidi kuhusiana na kudivert, kuforward. Okay. Sasa tunaendelea na somo letu. Kuna kodi zingine sasa, hizi ni kodi ambazo unaweza ukajikipu bize au kafunga simu kwa muda au usipatikane kabisa kwa mlengwa au kwa mtu ambaye unahitajika. Katika maisha tunatambua kwamba sometime unahitaji kuwa bize. Unahitaji kuwa bize, mtu yote asikupate, lakini simu yako hutaki kuifunga. Kuna kodi ambazo zipo, na sometime unaweza kaacha simu mezani au simu yoyote haina lock, haina kitu chochote. Hauhitaji mtu atumie salio lako. Nitakufundisha namna gani sasa unaweza ukazuia sasa simu yako isitumike na mtu yoyote au isipigwe. Nitaanza na mtandao wa Tigo. Mtandao wa Tigo, hizi kodi zinatumika sana kwa baadhi ya watu, lakini ukizitumia wewe kama wewe ili kufanya mawasiliano yako yasiweze kutoka, unaweza ukatumia kodi ambayo ni nyota 35 3 nyota 33, yani nyota 33 nyota 0000, yani sifuri pale zinakuwa 4, unaweka leli. Narudia tena, hiyo kodi ni nyota 33 nyota 0000 leli. Ukipiga hii kodi kwa mtandao wa Tigo na Vodacom, utazuia mawasiliano au mtu yoyote yule ambaye anahitaji kutumia simu yako wewe kupiga simu bila ridhaa yako. Kwa hiyo hata kama labda unatoka kidogo, unaenda toilet, unatoka, lakini simu unaacha, ukipiga hiyo kodi, mtu yote ambaye anataka kuitumia simu yako kupiga haitapiga, itakata tu. Lakini vile vile unaweza ukazibadisha pin code au ukaweka security nyingine, lakini hiyo ukilipigia simu nitakuelekeza jinsi ya kubadilisha. Lakini jinsi ya kutoa, utatumia hiyo hiyo code, lakini mwanzoni utaanza na leli 33 nyota 0000 leli. Okay, utakuwa umecancel zile zote zile ambazo umeruhusu kwamba isipige, sasa ikawa inapiga. Ukicancel, ukifanya hivyo utakuwa umecancel. Lakini njia nyingine kabisa ya kukutarget wewe sasa kujua hizi kodi za mpenzi wako ni njia sasa unaweza ukaitumia ni nyota 35 nyota 0000 leli. Okay, kulingana na hizi kodi za nani za kuforward, yani kupata, basi vema kabisa unipigie kwa simu namba 0745456266. Narudia tena 0745456266. Nipigie kujua info zaidi na jinsi ya kupata message za mtu wako bila yeye kujua, ili niweze kukupatia kodi sasa uweze kumdivert mtu ambaye unamlenga na unahitaji kupata mawasiliano
ndoa yake kwa urahisi zaidi. Piga simu namba hizo nilizokutajia moja kwa moja, niambie lengo lako ni nini na unahitaji kitu gani kujifunza kulingana na hizi kodi za kudai vet namba. Pa.